Balambuka mpaka ile ngoma tukikia yoko kama beta niko pewa namba kama unashindwa na ndio shi ane yake na usikimia kutoa zone ya fees ya elema kombe manacho wote imone ya vile na kula ndio hivi ni shete kali tejira na kurale kurale kuna tena kwa shile tote zone ya fees na kada wa zone ya fees ina manyoro na bala ni watu wanya kurale petira eh merci tupeta bango tupeta nano kwa majazara tupeta na mwenye rais kwa tukala kitake ongu kika mashito bakuyoka akamata foto ba nini pale baro acha wako na haya ele mara ngani ibambe foto eh Bana mboka anatoka na kati ya Fizi anajapigana na M23 huku Goma. Leo tutabonesha kama si toko bana ume. Me samaishini Ona